Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu watazamaji. Karibuni sana katika channel yetu ya Sana TV, katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Kareem. Katika kipindi chetu hiki kinatuletea mada mbalimbali za mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Na tumeongelea fadhila za Ramadhan, tukaongelea yale ambayo unawajibika kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na yale ambayo tumekatazwa kuyafanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan hususan. Lakini pia tukaongelea fardhi ya ibada ya saum, na venye kubatilisha saumu, na yale ambayo ni makruh kuyafanya katika Ramadhan hali ya kuwa umefunga, na yale ambayo ni sunna kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tutaongelea hukumu ya nohama na hukumu ya mate. Vipi azakumullah ukitoa kohozi, nohama ni kohozi, ukalitoa kohozi, vipi kulirudisha au kulitema? Ulimeze au ulirudishe, hukumu yake ikoje katika som? Na pia mate, hukumu yake ikoje katika kuyameza hali ya kuwa umefunga somu yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Hukumu ya nohama, hukumu ya hili kohozi, lina mipaka yake katika kulitema na kulimeza. Ikiwa mtu amelitoa kohozi likafika haddi dhahir, katika mpaka wa dhahir, mpaka wa dhahir wanasema maulama ni mpaka ulokaribia katika sehemu ya kinywa chako, yani ni sehemu inayotoka kwenye koromeo inakaribia kutokeza katika kinywa, hapa katika koo nakaribia lile kohozi kutokeza, litoke sasa katika kinywa, sehemu ya mdomo. Ile sehemu inaitwa haddi dhahir, sehemu ambayo ya dhahir, ambayo tayari kushaanza kuonekana. Hata ukifungua mdomo kwa ukubwa ukachungulia, pengine unaweza ukaona ile sehemu, inaitwa haddi dhahir. Na haddi dhahir ki utaalamu zaidi wanasema watu wa hurufi ni sehemu ya makhraj ya kha. Katika lafzi za Kiarabu kuna harufi ya kha. Kha, kha ni zile harufi za Kiarabu inofanana na jim na ha. Jim ina nukta katikati, nadhani wengi tumepitia madrasa, na ha haina nukta, na kha ina nukta juu. Kwa hii kha, makhraj ya kha, ukisema hapo ulipo kha, pale inapotokea kha ni pale ambapo inakaribia makhraji yake sehemu ya koromeo, karibu na kutokeza mdomoni. Kwa hiyo ile kohozi likifika sehemu ya kha, makhraji ya kha, ukalirudisha, umebatilisha somo yako, kwa sababu tayari linakaribia kufika mdomoni. Sikwambii yule ambaye alolifikisha mpaka mdomoni alafu akalimeza, basi atakuwa amebatilisha somo yake. Kwa hiyo kohozi ukilitoa, ni vizuri ulitoe moja kwa moja, uliteme. Na kama utakuwa katika swala, kama una uwezo wa kuwa una kitambaa chako au karatasi yako ya tishu hii ukaitumia, ni vizuri kwa utaratibu bila kubatilisha swala. Kwa hiyo haipendezi kulimeza kama utakuwa tayari ushafikisha makhraj ya kha, ambayo ni haddi dhahir. Lakini wakasema mafukaha na maulama, le kohozi likiwa limefika haddi albatin, sehemu ya batin, yani ya undani, halijafika katika sehemu ya kha, la karibia kutoka mdomoni, ukalirudisha, yani liko chini ya koromeo bado, halijatoka, ukalirudisha, ubatilishi saumu yako. Ubatilishi saumu yako kwa sababu liko katika haddi albatin. Haddi albatin ni makhraj ya ha. Ha, herufi za mwisho za alif ba hizi, ha, ile ha inatoka chini huko. Kwa hiyo makhraj ya ha iko chini, bado iko katika chini ya koromelo. Kwa hiyo ukirudisha ile kohozi, ubatilishi somo. Ama likifika katika sehemu ya harfi ya kha, ambayo ni karibia na kutoka mdomoni, ukalirudisha, unabatilisha somo. Hiyo ni ufupi tu wa kohozi lako ambalo unalitema, lakini vizuri ulitoe moja kwa moja, ulitepe na ulitupe nje. Hukumu ya ibtila riq, kumeza mate. Kumeza mate kwa vile ni mashaka kwa mwanadamu kila wakati kuyatema mate, basi sheria imempa
ni ruksa kumeza mate kila wakati. Hata kama anafanya maksudi lakini anameza ile mate, basi habatilishi saumu yake. Ila kwa sharti tatu. Sharti ya kwanza, an yakuna khalisan. Mate yale yawe ni mate khalis. Yasichanganyike na kitu kingine. Isije kuwa mate yamechanganyika na unga unga, au yamechanganyika na mchanga kutoka nje, akayameza mate yale. Kwa maksudi, anabatilisha saumu yake. Lazima yawe ni pure mate, yawe ni original mate ya mdomoni. Yasichanganyike na kitu ajinabi kinachotoka nje kuingia katika mdomo. Yakichanganyika akameza, labda na vichembe chembe vya vyakula, akameza mate na vyakula kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya au kwa kujisahau, amebatilisha saumu yake. Kwa hiyo yale mate ya kumeza, hata ukimeza kila mara, yawe ni mate pure mate khalis, yasiwe yamechanganyika na kitu kingine. Hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an yakuna tahiran la mutanajisan. Mate yale yawe ni masafi, yasiwe yamenajisika. Yakiwa yamechanganyika mfano na damu ya ndani ya mdomo, pengine ufizi wake au meno yake yanatoa damu, mate yale akayameza na damu imechanganyika, anabatilisha somu. Wajibu anotakiwa afanye hali ya kuwa amefunga, asikutue mpaka teme yale maji hali ya kuwa amekuwa masafi. Sasa akimeza mate yake, yatakuwa mate ni tahir, hayato batilisha somu yake. Lakini akimeza mate yamechanganyika na najis, iwe najis ya damu au pengine usaha unatoka kwenye mafizi, usaha ni najis kama tulivyoongelea nyuma katika milango yetu mingine ya tahara na najasat vilokuwa ni najis. Usaha ni najis. Kwa usaha ukichanganyika na mate, akameza mate yale, amebatilisha somu. Kwa anachotakiwa asikutue kama kutakuwa na usaha au damu au najis aina yote mdomoni, asikutue, akishakuwa pasafi ndio aendelee kumeza mate yale. Sharti ya tatu, aniyakuna min maadhinihi. Sharti lazima yale mate yawe katika sehemu ya mdomo, yasitoke nje ya mdomo akayameza tena, yawe yanachezea mule mule ndani ya mdomo wake, sehemu ya ulimi, sehemu ya meno ndani na ufizi, basi sehemu ya chemchemu ya mate yenyewe, yasitoke nje ya mdomo. Yale mate yakitoka katika lips zake mbili, midomo miwili, hii ni midomo na huu ni kinywa, lugha fasaha ya Kiswahili. Kwa hiyo mate yakitoka katika lips mbili yakatoka nje akayameza tena, amebatilisha somo yake. Wengi katika mchana wa Ramadhani hali ya kuwa na somo yake, utakuta anayachezea yale mate anayatoa nje, alafu anayameza tena, anabatilisha somo. Kwa sababu yale mate yashakuwa ni mate ajinabii, manake yametoka nje ya mdomo akayarudisha. Yale hayaruhusiwi kurudishwa tena mdomoni. Kwa hiyo tuache pia, kama mtu ana mchezo labda ya kuyatoa yale mate mdomoni katika lips alafu akayarudisha tena, anabatilisha somo. Mate yanayoruhusiwa kumezwa ni yale ambayo yalikuwa ndani ya kinywa. Yale ndio anatakiwa anameza, na hawajibishwi kuyatema kila wakati, kwa sababu ni mashaka kwake yeye kutema mate kila wakati. Kwa hiyo ni hukumu ya upande wa kohozi na upande wa mate katika kumeza na kuyatema. Kwa hiyo tuweze kuzingatia hizi darasa zetu na tuzifatilize vizuri kwa masharti ambayo tumepewa, hususan katika mchana wa Ramadhan, kuweza kudhibiti somu zetu, tusizibatilishe kwa mambo madogo ambayo pengine ulikuwa mtu huna ilmu nayo. Sasa Allah amekupa taufik kwa kuweza kuangalia vipindi vyetu, na ukapata ilmu chache, hii itakupeleka mbele na upate kuifahamu ibada yako ya somu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillah rabbil alamin.